Naam, habari ambazo zimetufikia hivi punde ni kuhusiana na mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala, hali ambayo imeweza kupelekea mpaka kwa sasa hivi kuwa gumzo zaidi katika mitandao ya kijamii. Na pia kwa jana kuna picha ambazo zilionyesha wazo kwamba Harmonize pamoja na Kajala wapo katika sehemu ya faragha, lakini kitu ambacho kimekuja kuwa gumzo zaidi katika mitandao ya kijamii na nimeweza kukusogezea ili uweze kufahamu ni kuhusiana na pamoja na Sara aliyokuwa mpenzi wa Harmonize kuweza kuzungumza na kudai kwamba zile ni picha tu, lakini hawana uhusiano wote. Na pia ameweza kuweka wazi na kudai kwamba Harmonize pamoja na Kajala kwa sasa hivi sio wapenzi, bali tu wanatumia zile picha za zamani kuaminisha watu kwamba wapo katika mahusiano. Na pia ameweza kwenda mbali zaidi na kuweza kuzungumza ya kwamba yeye pamoja na mtoto wake Kajala ni marafiki, na pia ameamua kuweka wazi kwamba kuna vitu mbalimbali ambavyo ataweza kuvizungumza endapo ikifika muda muafaka, kutokana na kile ambacho yeye anaamini katika tabia za Harmonize. Na pia ambacho ameweza kuelezea zaidi na zaidi ni kuhusiana na kwamba mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala hayana ukweli wowote, zaidi ni picha za zamani ambazo Harmonize ameamua kuwa anaziposti ili kuaminisha watu kwamba kuna ukweli ndani yao katika mahusiano, lakini hakuna ukweli wote. Na hiyo ndio sababu kubwa ambayo ameweza kuweka wazi Sara juu ya kile ambacho ameweza kuzungumza na kudai kwamba Harmonize pamoja na Kajala hawapo katika mahusiano. Hii ni sababu kubwa ambayo imeweza kupelekea kuweza kuonesha wazi kwamba wapo katika mahusiano, lakini hawapo katika mahusiano haina yoyote yale. Na pia ameweza kuonesha wazi kwamba hizo ni picha ambazo zilikuwa zinatumika kipindi ambacho walikuwa katika mahusiano, na ameamua kunyamaza, lakini ameona bora aweze kuzungumza yale yote ambayo Harmonize alikuwa anayafanya katika mahusiano yake. Na pia ameweza kwenda mbali zaidi na kudai kwamba hawana uhusiano wowote, kwa sababu Kajala ana hadhi au hawezi kurudiana na Harmonize kutokana na kile ambacho Harmonize aliweza kukifanya. Kwa hiyo nimeweza kusogezea ili uweze kufahamu kile ambacho kimekuwa gumzo zaidi baada ya Sara kuibuka na kuweza kuzungumza ya kwamba mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala ni kiki tu ambazo zinafanyika, hususan Harmonize anatumia picha za zamani kuweza kuaminisha watu kwamba Kajala pamoja na Harmonize wapo katika mahusiano, lakini ukweli uko pale pale kwamba hawapo katika mahusiano ya aina yoyote yale. Kwa hiyo nimeweza kukusogezea ili uweze kujua kile ambacho kimekuwa gumzo baada ya Sara kuweza kutibua na kuweka wazi ya kwamba Harmonize pamoja na Kajala hawapo katika mahusiano ya aina yoyote yale. Na pia ameenda mbali zaidi na kuweza kuzungumza kwamba kama wangekuwa katika mahusiano, basi Kajala atakuwa hana akili, kwa sababu kama mwanaume aliweza kumtongoza mtoto wake, basi huyo mama anakuwa hana akili. Lakini anatumaini kwamba ukweli yeye anaujua, na ndio maana ameamua kuweka wazi ili kila mmoja aweze kufahamu kwamba Harmonize pamoja na Kajala hawapo katika mahusiano ya aina yoyote yale, bali tu Harmonize anatumia zile picha za zamani kuweza kuaminisha watu kwamba wapo katika mahusiano. Na pia kikubwa zaidi ambacho amekifanya zaidi, pia Sara ameweza kuzungumza kama ni magari, basi ataweza kumpatia Kajala, kwa sababu yeye pia ana uwezo kuweza kumpa magari Kajala. Na pia ameenda mbali zaidi Sara na kudai kwamba Harmonize anafanya kiki kwa sababu hana hizo hela za kununua yale magari ambayo anayafanya kwamba ananunulia Kajala, bali tu ni kiki ambazo anazifanya Harmonize. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo vimekuwa gumzo zaidi baada ya Sara kuweza kuzungumza na kuweka wazi juu ya mahusiano ya Kajala pamoja na Harmonize, na ameamua kufunguka ukweli wote kwamba Harmonize pamoja na Kajala hawapo katika mahusiano ya aina yoyote yale, bali ni picha tu ambazo zinatumika zile picha za zamani ambazo zinatumika kuaminisha watu kwamba wapo katika mahusiano. Je, kwa upande wako unaona ni sahihi kila Sara ambacho amekizungumza, au ameamua kupuyanga kwa sababu ya kuweza kutetea upande wake? Kwa sababu tunafahamu kwamba Sara alikuwa ni mpenzi wake na Harmonize, na sababu hii imeweza kupelekea mpaka kuweza kuzungumza ili aweze kuaminisha watu wengine ya kwamba yeye yupo katika mahusiano au yupo katika sehemu salama, lakini sio Harmonize katika swala la kukurupuka, na pia katika swala la kutamani wasichana au watoto wadogo. Kwa hiyo wewe toa maoni yako, na pia hakikisha unabonza neno subscribe kupitia channel yetu ya Kidoli TV. Asante.